Bwana, hii ni headphone kwa ajili ya kuchezea game, lakini ni headphone kutoka kwa JBL. Sasa jinsi ambavyo ilivyo, wenyewe wanakuambia kwamba sound is survival, alafu wanakuambia unaweza ukaitumia katika PC, PlayStation 4 ama 5, unaweza ukaitumia kwa njia ya wireless ama njia ya wire ukacheza kwenye Xbox, kama una Nintendo Switch pia ukaitumia. Alafu ni DTS headphone. Ni headphone ambayo ina DTS sound, yani pale ambapo unaisikiliza. JBL Quantum 610 wireless, alafu wanakuambia there to listen, jaribu kusikiliza. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie, inapatikana Tech 360. Sasa hii hapa JBL Quantum 610, pale ambapo utafanikiwa kuifungua ndani ya box yake, utaikuta yenyewe headphone, alafu then utakuta kuna cable ya aux, kuna cable ya type C kwa sababu unaichaji kwa kutumia type C, lakini pia kuna flash ambayo utaikuta humo ndani. Hiyo flash ni kwa ajili ya connectivity zaidi, pale ambapo unahitaji kuconnect labda kwenye PC, unachomeka hiyo flash, alafu then mambo yanaendelea. Sasa kama ni mtu ambaye unapenda kucheza game na unatafuta best headphone kwa ajili ya kuchezea game, kama iwe ni PlayStation, iwe namba 4, namba 5, PC, iwe ni Xbox, iwe ni Nintendo, hii hapa JBL Quantum 610 ni headphone ambayo inakusuit kwa 100%. Just imagine ukiwa umeishika tu, yani una feel umeshika headphone ya tofauti. Hata ukiwa umeivaa, just imagine umekana pad zako hivi unacheza, unaenjoy kiasi gani. Ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo, imetengenezwa ikiwa leather fulani ambayo ina cover vizuri katika masikio, lakini pia ina plastic, hadi henga yake ina leather na plastic. Ukiangalia kwenye upande mmoja wa left, utaona kuna some button, kuna volume button, kuna button ya mic kwa ajili ya kukata sauti kama unataka kutumia mic ama unataka kutumia mic unakata, alafu kuna port ya aux, kuna type C, and then kwenye upande wa kulia kuna button moja tu ya power kwa ajili ya kuwashia. Imekaa vizuri sana. Moja kati ya headphone ambayo ni kali sana. Uzuri ni kwamba inapatikana kwa Tech 360 katika page ya Instagram, page ambayo unaiona hapo @Tech360. Ukienda pale unaipata kwa shilingi 4,500 ya Kitanzania. Headphone ambayo ni kali sana. Kama unapenda game, hii hapa JBL Quantum 610 inakusuit kwa 100% zote, mshikaji wangu. Ni vyema ukacheck the Tech 360 sasa hivi. Bana, till next time. Kama ni mtu ambaye upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, basi hii ni habari ambayo inakusuti kwa 100%. Ni vyema ukanisikiliza. Bana, upo nje ya Dar es Salaam, unahitaji kitu kutokea Dar es Salaam, lakini sasa pale ambapo unafikiria kupata hicho kitu kuna changamoto mbili. Cha kwanza, kuja Dar es Salaam ni mtiti, lakini pia trust ya kuamini watu wa Dar es Salaam ni ndogo sana kwako. Unaogopa kutuma mkonja wako pale ambapo unahitaji product. Sasa nimekuja na kitu kinaitwa Snashtz nitume. Pale ambapo unahitaji product yoyote ile ambayo ni electronic device, iwe ni simu, laptop, gadget yoyote ile, basi nipo kwa ajili yako. Wewe ni trust mimi kwa 100%. Fanya hivi, muona namba ya simu hii hapa 0756445759. Anytime unaweza kupiga ama ukanicheki WhatsApp na kuniambia Snashtz bana, nahitaji kitu fulani. Wewe nitume tu. Ukishanituma mimi nitaenda kukichukua na kukuletea katika mkoa uliopo. Nitakupandishia kabisa na usafiri, nitaweka na kila kitu. Kikitokea kuna hitilafu yoyote, basi hizo lawama nitazibeba mimi. Lakini pia sio kwa gadgets peke yake. Hata kama unajihisi unahitaji gari, unashindwa kuja Dar es Salaam, lakini pia unaona mambo yako yanakubana, au ambao unaona katika mapeji ya Instagram uamini, check na mimi. Mimi naweza kuichukua hiyo gari na kukuletea mkoa ambao ulipo, haijalishi uko wapi, ndani sehemu gani, nitakuletea mimi mwenyewe. Kwa hiyo hii ni hashtag yetu inaitwa Snashtz nitume. Wewe nitume tu popote pale ambapo unajisikia nipo kwa ajili yako. Nimekuwa nikifanya review ya vitu mbalimbali, kwa hiyo washikaji zangu wanawish kunituma, basi nitume, nipo kwa ajili yako. Just like that.